Zega huku salama. Naam. Nilikupa ujumbe huo. Nikutumia SMS. Nimeona samani nani. Simu ilikuwa imeishia charge. Hivi nani? Ndio. Yake wakati nakula. Sasa ndio maana nimekupigia. Kuna jamaa yangu kutoka Kigoma. Alinitafuta mida ya asubuhi. Kwa lengo moja tu kushare kuhusu nanili poetry yako ya Salmon. Na agenda ambao walikuwa na discuss na mwalimu wenzake huko Kigoma. Walikuwa wanaongelea kuhusu shairi moja la Live and Let Die. Hiyo ya kundi. By Kundi Faraja. Katika mazungumzo na huyo mwalimu wenzake Kigoma, jamaa yake akasema kwamba shairi lile kwamba limeandikwa kipindi cha ukoloni, kwamba mambo yale ambayo yanayozungumziwa ni ya ukoloni, yani before independence of Tanzania. Sasa yeye akasema kwamba hilo shairi la Live and Let Die halizungumzi masuala ya colonialism, bali lenyewe linazungumza masuala ya neo colonialism na sio colonialism. Wakabishana baadaye jamaa akanipigia kushare mawazo na mimi nikamuunga mkono kwamba mawazo yale uliyomwambia wewe uko sahihi. Akasema basi mbona jamaa wangu amekataa sana? Nikasema kwamba basi ngoja nimtafute mwalimu Richard S. Mabala atuambie kwamba mashairi ya mle ndani yanaongelea masuala ya colonialism au neo colonialism, au licha ya hivyo shairi lenyewe la Live and Let Die linalenga mambo au naongelea masuala ya colonialism au neo colonialism. Ndio hilo tu ambalo nilikuwa nakupigia. Itabidi nirudi nisome hiyo shairi, lakini ninavyokumbuka mimi, hata ukiangalia shairi lingine ya Kundi ambaye namtaja Mwalimu Nyerere kabisa. Ndio. Anaongelea neo colonialism. Ndio. Na kitabu chote kinaongelea Tanzania baada ya uhuru. Ndio. Unaweza ka-apply kwenye colonialism. Kwa mfano mimi naandika shairi moja ile Proud Cock. Ambayo niko nalenga tabia ya manager. Ndio. Lakini watu wanaitafsiri kwamba naongelea madikteta. Ndio. Ambayo ni sawa, wakitaka kutafsiri hivyo wakionyesha ushahidi ni sawa. Lakini hasa mimi nilipoandika niko nalenga manager. Ndio. Kwamba mtu akienda kuomba kazi kwake lazima amlalie, ndio amfikirie kazi na kadhalika. Ndio. Lakini mimi nabujua kitabu cha Salmon hasa kiongelea neo colonialism na matatizo ya utekelezaji ya ujamaa. Sawa. Kumbe ni masuala ya neo colonialism, si ndio? Yeah. Sawa. Hapo nafikiri jamaa wangu nitamfahamisha hivyo kwa kila ambacho umenifahamisha kwamba mashairi yote yamezungumzia masuala ndio. Si hata Salmon yenyewe ulichapisha miaka ya 80. Mwaka 82 nadhani. Unajua kuna wengine wanafikiri kila kitu ni colonialism. Ndio. Kwa hiyo dhana sio hivyo. Sawa. Lakini kama nasema unaweza apply kwenye colonialism vile vile. Lakini kama nasema Kundi kitabu chake na riwaya na mashairi lako lingine. Sawa naitwaje ambao watu wanaitumia sana, ambayo sema a man with a stick enters his office. Alikuwa anamwongelea Nyerere. Kabisa. Ndio. Kweli kabisa. Na mtazamo kuna mmoja ambaye niliongea na siku moja na Manga J Kingazi Mbaga. Alishawahi kunidokeza kuniambia kwamba yani wale wanafunzi wenzake wa kipindi hicho pamoja na jamaa zake walikuwa wanaandika mashairi mengi sana, walikuwa hawamkubali Mwalimu Nyerere. Ndio maana mashairi yao mengi walikuwa wanamponda sana Nyerere uongozi wake. Waliona Nyerere na ukweli ndani yake. Sawa. Walipenda na kumponda vyote kwa mpigo. Sawa. Mimi nashukuru sana.
Haya, asante sana. Na tuko pamoja sana. Haya, narudi kwenye mkutano. Haya. Haya, nashukuru sana. Tuko pamoja.